Unafanya nini hapa kwa mtu? Wewe kwa hiyo moto aliweka ndio unachunga watu wenye wanakaa kwa mtu. Sasa kwa msitu tu unakaa ukifanya nini? Acha na maisha yangu bana. Sawa bwana, maisha wana unajua siku hizi watu wanachinyoka kwa mtu bwana, hatutaki vitu kama hiyo bwana. Jamaa bana. Mimi nana singi chase. Singi chase chingali sana. Mimi na muremera kingi ba. Tenja umutaya licho nsaka kamba si chase te. Sai kamba si chase te kinyaka nenkula abana befwe chingo cha Christmas. Ndakhole ndia na maisha kama. Kuta yalite ne kota yalite munsa akakhwata. Mazake kwa story kidogo. Noja kota yo mulu yalite ni nende vitu kata. Unabona za munji moyo ukiona hizi vitu tatu zenye nitakwambia saa hii, ndio jamaa ako na pesa. Lakini ukiona hizi vitu kama haziko, unajua hakuna pesa. Kitu ya kwanza ngojira bila kanywe chai. Abera Anywe strong tina mwe kama vile. Yaka mabya nena kumukati. Muno yana chisende basomo yana chisende. Alafu omukazi aberwa Omukazi abe munju khasinga chingo kani khile chingo cha kitenga. Wasanuta ile abu inari zorota. Yakataro. Nelisa jioni bali wachire wo mundu kuta ya chisende. Pauli malo wole yobone sabate yekele siyo kupita. Bate yekele sabiyama muchende kuliyawo na mubizi bingeni biliyawo. Kwa sababu nani kulo na bele khate muno yuko muno yato muida sawo mukaza wasi. Omuida wo mukaza. Ata nono wesi wa khechano sinono ezeke ko mundu ana bitenge yasi. Wa kheta ke chai. Kastrong kazi yiko binono khabinjeta sinu. Ngola chisayi nicho ko kesiye chiri umulu yalende chisende. Yako kwanza nako bolende. Rano chiwe. Rano chiwe. Rano chiwe. Tota elite.